Kwa wale ambao mmeshakuwa wajawazito na mnajua jinsi gani ambavyo unapokuwa unaenda kliniki, unapoenda kliniki unaambiwa bwana, damu yako inakuwa sio nzuri, yani inakuwa ipo chini. Kwa hiyo unaambiwa bwana, jitahidi kutumia dawa za damu ili damu yako iweze kuendelea kupanda. Lakini kila unapojitahidi kutumia hizi dawa za damu, unajikuta kwamba unapoenda tena kucheki wingi wa damu, unajikuta damu yako bado inaendelea kushuka. Sasa nitaka nikupe triki moja ya kwanza ili iweze kukusaidia jinsi ya kuweza kupandisha damu yako vizuri. Kwanza, kikubwa cha msingi, hakikisha kwanza unatumia dawa zako za damu. Hilo la kwanza. Lakini cha pili, hakikisha unatumia vidonge vya vitamin C, kidonge kimoja kila siku, wakati huku unatumia vidonge vyako vya damu. Hii itakuwezesha damu yako kuweza kupanda vizuri, na utashangaa utapoenda mara ya pili kucheki tena damu, unaweza kujikuta damu yako imepanda vizuri sana. Nafikiri utakuwa umenielewa, lakini endelea kufuatilia programu yetu ili uweze kupata elimu zaidi.